Bwana, mimi ndio yule Nabii Mswahili. Mwanangu, ogopa sana au chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Nguru asije kuwa nguruwe. Kwa sababu nguru kimficha, watu ndo watazidi kumtafuta kujua kwamba nguru yuko wapi. Lakini ukimweka wazi, kila mtu atashangaa, nguru huyo achana naye. Kwa hiyo chunga sana nguru asije kuwa nguruwe. Mimi nakukaribisha leo usubscribe channel ya Keito Kai. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata up to date zote zinazokuja. Nilikuwa naomba uniazime kiasi cha pesa kwa ajili ya kumpeleka Edina hospitali. Nilikuwa naomba unisaidie kwa hilo, please. Michael. Leo tunikumbuke kitu kimoja ndugu yangu. Sidhani kama unapaswa kuniomba samahani mimi. Kwa sababu ni ndugu yangu. Nisipo kupigania mimi sidhani kama kuna mtu mwingine atatoka mbali kwa ajili ya kupigania wewe. Jambo ambalo limetokea kikweli limeniuma, lakini ni sehemu ya maisha. Na ndio maana huwa nakwambia sana kwamba tutulize akili yetu kabla ya kuamua kufanya jambo lolote. Kwa sababu kama tungekuwa na shilingi, sidhani kama kile kilichotokea kingetupata. Hata hivyo ni sehemu ya maisha tu. Kuhusu fedha, Michael, sitaki kudanganya. Unajua maisha yangu. Siku mbili tatu zilizopita hapa tulipata pesa kabisa, kweli shahidi wa hilo. Sasa sitaki nikudanganya nikupe moyo kwamba nitakupatia pesa wakati sina hata senti. Ibrahim, hebu nisaidie kujaribu kupata sehemu nyingine ili nimpeleke Edina hospitali, naomba. Michael, Edina ni mtoto wa mtu mwenye uwezo. Hakuna simfahamu za mkuu hapa kijijini. Sisi tunasumbua sana, ndio sababu nakwambia tutumie sana akili. Akili ukitumia vizuri inakupa majibu ya kila ambalo linakutatiza. Hakuna mtu asiyemjua mzee mkuu kwamba ana uwezo mkubwa kuliko mtu mwingine hapa kijijini. Sasa hebu niambie, mzee Mkude binti yake anaumwa. Hivi kweli unaweza ukamwacha mwanao ndani anakufa kwa kuumwa na wewe una uwezo wa kumpeleka hospitali? Anaweza kufanya hivyo? Mimi naamini kabisa kwamba mzee Mkude lazima atamwagikia Edina. Hakuna namna anaweza kumwacha endelee kuteseka. Wewe unaumiza akili yako tu bure. Hiyo akili ambayo unaiumiza sasa hivi kuangalia jinsi ya kumsaidia Edina, ungeiumiza kuangalia jinsi ya kujisaidia wewe na maisha yako. Angalia maisha yetu, Michael. Wewe unapenda tunavyoishi hivi, tunaandaranda hivi. Tunahangaika tupate kitu cha kula. Sikiliza. Michael, Edina atakuwa sawa. Niamini mimi. Halo. Halo, mambo vipi baba? Salama. Vipi, mama anaendeleaje na hali yake? Kwa majibu ya daktari, anaendelea vizuri. Asante. Sawa. Pole. Najua uko katika wakati mgumu sana. Lakini usijali. Mama atarudi kwenye hali yake kama alivyokuwa awali. Kwa hiyo jaribu kumwomba sana Mungu na usijisikie vibaya kwa sababu maradhi kwa mwanadamu ni kawaida. Nashukuru, hata mimi naamini hivyo. Sawa. Nilikuwa naomba kesho tuonane. Kuna nini? Kwema. Tuonane kwanza alafu ndio utajua nini ambacho nataka nikwambie. Sawa, naomba iwe kesho jioni. Nashukuru kwa kunikubalia. Na kutakieni siku njema. Nawe pia, David. Mungu awe nawe. Asante. Wameingiaje mndani?
Nimekuja kukufuata nikupeleke kwenye familia yako uliyoikana. Familia gani? Mimi naitwa Balkush. Na nimekuja kukamilisha kazi niliyotumwa. Wa Junior. Junior. Yes, I'm coming. Yes, ma'am. Hivyo tangu saizi nakuita chumbani. Mbona hujaji mpaka saizi? Una nini? Jana nilichelewa kulala. Na vitu fulani nilikuwa nafanya. Bibi, kuna kitu chochote? Nyi ndio watu ambao mnakutaga wazazi wenu wamefunga kauli. Mnakosa vitu vya maana, mnakosa vitu kwa wazazi wenu kwa ajili ya upuzi wenu. Shika hizi basi. Ya nini? Mimi nasafiri. Na sisi tutakapokuwa kipindi kirefu kidogo. Ila naomba hizo basi usizifungue mpaka nitakapokuwa nimeondoka. Sio kama unanielewa. Mbona ghafla sana? Na unaelekea wapi? Hiyo wewe haikuhusu. Hayo ni mambo yangu yanahusu mimi na shughuli zangu. Okay. Ah. Mama. Kuna kitu nataka nikuulize. Hivi baba yuko wapi? Naweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, hey. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey, hey. Ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Junior, how many times nimekuambia sitaki kusikia hizo story? Ni mara ngapi nimeshakwambia sitaki kusikia hizo story? Lakini baba, una kitu gani ambacho unakosa wewe? Miaka yote nimesema mimi kama baba kama mama, kuna kitu unakosa wewe? Ila mama, ni wajibu wangu kujua. Unanikalipia? Sorry. Unanikalipia? Umekuwa na sauti. Kuna kitu gani ambacho ukipati wewe kutoka kwangu? Ila mama, kuna kitu gani ambacho mimi sikufanyii Junior? Hii ni asubuhi. Usinipigishe kelele. Naomba fanye kile nilichokuambia. Listen. Baba yako alifariki nikapisa. Na kipindi chote chini nilikuwa sitaki kukuambia chochote kwa sababu najua lazima nitakutia unyonge. Na ndio maana siku zote nimekuwa nasimama mimi kama mama, kama baba. Kuna kitu gani ambacho nakosa Julia? Nakosa nini? I'm sorry, mommy. Sikujua. I'm very sorry. Natamani kuliona kaburi la baba yangu. Please. Ah,
Unfortunately, mimi na babako hatukuwa official. Tulikutana kwenye mambo yetu. Then nikapata ujauzito. Lakini baada ya tukaja tukapoteana. So hata kifo chake nimekuja ukisikia baadaye sana wakati. Sinifahamu ndugu yake. Sina kuna mimi nasaidia rafiki yake na ndiye ambaye amenipa taarifa za baba kufariki kwa eno. Are you serious? Are you serious, mami? Yani baba wa mtoto wako ujui wapi alipozikwa? Oh, come on. Junior, naomba unisikilize kwa makini sana. Tuliza akili yako unisikilize kwa makini. Hebu kuwa uyaone. Kuwa uyaone. Usifikiri kila kitu hapa duniani ni mzamzaa tu kama unavyofikiria wewe. Bado mdogo sana, Junior. Haujui chochote. Ni heri wewe unasikiliza. Sio kujibu na kukurupuka. Nasafiri. Naomba uishi ndugu na ndugu zako kwa makini sana. Nasafiri. Naomba uishi na ndugu zako kwa makini sana. Hakikisha ukimpa mkono, basi mkono mwingine uwe na silaha ya kumdhuru pindi anapotaka kukushambulia. Kwa makini, Junior. Unakuwa. Haurudi nyuma. Asubuhi yangu. Salama mkaji. Na mtondoko kipindi kirefu kidogo. Kwa hiyo nilikuwa namuaga. What happened? Mbona ghafla sana? Ni mambo yangu tu anti. Kuna mambo yangu hayajakaa sawa. Na kuna baadhi ya mipango yangu haiendi vizuri. Nafikiri yote ni kwa sababu niko mbali na shughuli zangu. So naenda ili nikaangalie niweke vitu vyangu sawa. I know. Kama kuna tatizo niambie anti. No. Naweza nikakusaidia. No. I'm very fine. And as long as June yuko hapa niko sawa kabisa. Sina tatizo lolote. Ni mambo yangu tu. Okay. Kwani anti babake Junior yuko hapa? I beg your pardon. Babake na Junior yuko wapi?
ni anti. Babake David. Hmm? Babake David yuko. Good. Kama ujui babake David yuko wapi, basi hata mimi babake Junior sijui yuko wapi. Poa ni aje? Safi, mzima. Fresh, karibu. Fresh, inaona harakati. Bwana, sinajua kazi zetu hizi. Tunapambana kila siku. Sawa. Karibu. Asante. Lakini, umemfuata Junior? Junior yupo leo. Sikuja kwa ajili ya Junior. Nimekuja kwa ajili yako, nahitaji tuzungumze. Inaweza fichua hata siri, na kuficha siri. Hey, hey, ina magina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua hata siri, na kuficha siri. Hey, hey, ina magina mengi. Shilingi, shilingi. Jambo gani? Nahitaji kufahamu Junior ni mtu aina gani. Na nyie ndo marafiki zake wa karibu mnayemfahamu vizuri. Nisingependa kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye simfahamu. Suzi, mimi mwenyewe ni kama wewe tu. Huyo Junior nimemjulia hapa hapa gereji. Hakuna chochote tunachokifahamu kuhusu yeye. Lakini naonyesha nyie ni marafiki mlioshibana. Yaani hilo kushibana sio tatizo. Kwa sababu Junior ni mtu ambaye akitaka umzoee unamzoea, na asipotaka pia umzoee basi huwezi kumzoea. Kumbe sasa mimi cha kukushauri, kama unataka kufahamu na kuishi Junior, ni heri ukamtafuta yeye mwenyewe ukamuuliza anaishi wapi. Na kama unataka kufahamu chochote kile ambacho kinahusiana na yeye, pia mtafute yeye mwenyewe pia. Lakini mimi sio chochote kile kuhusu Junior. Asante na siku njema. Sawa. Karibu. Aya. Bwana, mimi ndio yule Nabii Mswahili. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata up to date zote zinazokuja. Ila chunga sana nguru asije kuangurue. Hii ndio ile mamba kapata mimba, yani kama mamba kaingia mkenge. Nabii Mswahili hapa. Thank you much very you.